nomgu ya adeziwa. Uono mtume ya adeziwa patuze bali mbuiti. Namba mtu ojifu mwa nini. Hile yali njifu mwa o. Ika mnyezi mwa adeziwa. Ika mtume adeziwa ngojo wewe bumana adamu. Kando shindo ni muzaoze mbuzize shelingi zora hisi. Linda ukahe na ulona hili mjofaria ya hube. Kwele utikwele. Abugenar kena subira kwesi. Mtume harami okala yakunu almu'minu mu'minan hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tideka tiva juba. Tideka tikaza kiyemba. Tideka tiparwa fundi. Yo tidei tsongezon kena imani. Hatta insha Allah. Tideka ngabi na pumba kukula sijida boso juu. Babo kaba na manda sijida ya zida mfule. Nafuleka na iman.